letter to Kanumba. I think you know him. Yeah, you know him. He was our relative, our friend, yeah, our brother, our young bro. Now he's not with us. Yeah, hear this. Yeah. Dear Stephen Charles Kanumba, the great Misumfono Wallace Mavumba. In my memory, I keep moving my closet. Deva Kingdom, na makuz na na Moses. My town name is Miss Movie Zako now. I want to corner tena, wanna his L. Mungu wakipenda tukutane kwenye paper. Kifwa kipigwi chenga, kina tiza, kina depo. Comedy nafanya vema, reya wana ikubali. Filamu zina dema, haziku njema, dhofile hali. Nyemu haina ushindani, kama wakati wa nyuma. Jona mkali nani na yupi anaevuma. Hakuna kitu sana, tangu tutoke bro. Maisha na zidi bana, usiku hadi mchana. Kaza kuna miye yusho ni so. Kampuni zile zile za ununuzi wa sana. Ulo ache yale yale, no changes kwenye mita. Nini tazona tena movie mfano wa Uncle Jay. Wapi ntono kisema ukiwa na Benny Rams na Ray. Ushindano the great, na mtitu kila siku RJ. Pale moyo mixa visi wa Jay. Da, Jamila iko so prili, Galila na ikakua. Sofia na mekumis, majonzi ya na msumbua. Mundoko kiwa na nguvu na shabiku wa nakuitaji. Mfano maji ya mtoruvu, wala tukutaraji. Boronge tuwache mtoto, basi tumfanye kumbu kumbu. Mundoka peki yako, mwili na damu yako, kipaji chako. Umetuacha tuelewi kama mbumbumbu. Nana kuziba pengo, mwenye lengo kama lako. Mtu ama kiwengo, kitengo kama chakwako. Never, ever, kama haitokei. Alopanga ni mweza, tumchuki, hatumfokei. Umetuacha kwenye uzuni mfano Michael Jackson. Mamivu zaida ngumi za Mike Tyson. Umetachi mpaka wauni, vigogo wana uchumi. Umevuma na uvumi, we ulikuwa free mason. Tunakumbea, mola kula zepema, roa weze kuipokea. Umauti hauna likizwe, imeandikwa wote tawonja. Takutana paradiso kwa siku takuwa pamoja. This you my nigga, one love. Kweli moja nguzo muhimu kwenye tasnia ya filamu Tanzania, kipenzi cha wengi. Umetuacha kwenye majonzi makubwa, pengo lako halitozibika daima. Mchango wako hautosahaulika. Umeacha heshima kubwa ndani na nje ya bara la Afrika. Miss you bro. Ulimwacha lulu na familia yake kwenye wakati mgumu. Hakuna wa kumlaumu. Tulitamani kukuona kila siku. Sisi tulikupenda, ila Mungu amekupenda zaidi. Kwa amani.